Sijaona kitu nyeusi kama hiyo. Kwani ilikuwa aje? Mimi na mimi na ujeuri wangu nikaingiza. Na nikamwanga. Chanzi mtoto mdogo. Yes what? What? Sijaona mauzi benzi kubwa kama hiyo. Hey, kwani ilikuwa aje? Niliingiza venye niliingiza juu kulikuwa na jua na joto ndani hapo ndani. Sasa nika sweat. Nikamwaga ja. Binadamu yawa. Rika kama hii, kijana uko na miaka ngapi? Tisa. Tisa? Na ni nini? Usimufiala. Ala siushuki. Kijana ashuka ba. Sishuki. Sishuki. Mbabu zeni, sishuki. Sasa mbona? Sishuki mu. Mbona? Kituwa sababu. Aiwa uzu baba. Pelekeni ujinga wenyu huko. Tumenda. And then muambie Ruto mwenye alisema jana ilikuwa siku ya kupanda miti, aeke tena siku ya kushuka miti. Otherwise I'm unshukable. Okay, ni sawa. Ni sawa. Tumenda. Mangi ni mbaya. Sishuki.